Mimi sijawahi chagua baba, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu mimi nitaongoza Wakikuyu wenzangu tupige laini tukapatie baba kura awe rais wa 5 wa jamhuri yetu ya Kenya. Baba endelea masiendelee. Kama baba amekuwa ametusukuma kabisa bila sisi kumpatia kura, ninyi watu wa Unguja mutaangusha baba. Mutaangusha baba. Nataka mnionyeshe kwa mkombo kwanza kwamba sisi watu wa mlima, watu walikuwa wanasema ati baba hawezi pata mlima. Tukaanza na yeye safari pahali panaitwa Nanyuki, tukaenda kwangu Kieni pahali panaitwa Narumoro, tukaenda Chaka, tukaenda Karatina, tukaenda Sagana, tukaenda Keno, finally tukaenda pahali panaitwa Gedurai 45. Hiyo ndio wakati mimi niliona kwamba rais wa 5 wa jamhuri hii yetu si mwingine ni Raila Amolo Odinga. Leo tumekuja hapa kuwakumbusha. Maana yake ninyi ndio support base. Mukisahau siku hiyo, mimi nawaomba kama sisi watu wa mlima ambao hatujawahi kupatia kura, kusema ukweli, ninyi ndio mtaangusha baba. Ya mwisho, kwa sababu nimeona watu wengine wameanza kutangatanga na waanza kumatusi kwa rais. Wamesema kwamba rais hakuna kura moja. Ni ukweli, rais hakuna kura moja, lakini akona wafuasi wengi sana. Mimi najua kwamba tarehe 9 Wakikuyu wote, watu wa mlima Kenya, tutaungana wote tuhakikishe kwamba baba amekuwa rais wa baba kwa rais wa 5 wa jamhuri yetu ya Kenya. Wachanani na hao wengine wanatembea hapa na pale. Tunataka kuambia naibu wa rais, and I want to say this as a member of parliament and also the chairman of budget, kwa sababu ile nafasi ambayo naifanya mimi naielewa. Naibu rais alienda Dubai, alitafuta kasafari akaenda Dubai. Kuna wengine wanafanya tabia ambayo sio mzuri. Watu wajue leo tunafanya mkutano ya baba. Ile siasa kidogo ya hapa kwenu muachane na nayo. We are looking at the bigger picture. We are looking at the bigger picture. Sisi tunatafuta picha kubwa, hatutaki hii mchezo mchezo ya hapa. Sikizeni watu hapa. Unguja hoye! Unguja hoye! Baba hoye! Baba endelea masiendelee. Aendelea masiendelee. Mimi nikiwa mbunge ambaye ni mgeni hapa, mimi nawaomba muachane na siasa zenu kidogo. Manake mutajiaibisha na siasa kidogo yenu. Sisi tunataka kuangalia picha kubwa, tuachane na kiti ya MCA, kiti ya mbunge, tuangalie kiti ya rais. Ni sawa? Nikimaliza, mimi ni maomba, wachanani na wale wapo. Wao ni watu wanaenda mpiti za MCA na iti ya wabunge, hiyo wachana na watu wa baba. Ni wangapi ambao wako hapa? Watu wa baba wako wangapi hapa? Mumekemea wale ambao wanafanya siasa zao za kando, kwa sababu hao ndio wanaharibu kura za baba. Mimi nataka nikimalizia niseme, and I want to say this to the deputy president. Heshimu Raisi Uhuru Moigai Kenyatta. Yeye alifanya uwe naibu wa rais. Na wakati ulikuwa naibu wa rais, ukapatiwa nafasi ya kuwa naibu wa rais. Wakati Rais Uhuru Kenyatta alikupatia nusu yako, ulipatia watu wa kabila yako peke yake. Rais Uhuru Muigai Kenyatta ndiye alibaki kutafuta Wajaruo, kutafuta Waluya, kutafuta wale wengine wote kuwaleta ndani ya serikali. Na ulituonyesha kwamba ukipatiwa serikali, kama ulipatiwa nusu na ukapatia watu wako, na je, ukipatiwa serikali yote, si utapatia watu wako wote? The last one, nikimaliza. Last week, the deputy president, wewe ulichukua safari hapa, ukaenda Dubai. Akaenda kule.